na mimi yake hadi kwa mwani mwani endi nimebisha eh na ulize nimebisha ameneje nimebisha ameneje it is how we East African news Kiswahili mwani mwani adafu mtu asiyejua anaweza akabonyeza hapa hapa ukibonyeza hapa inatoa kile kimlio cha Channel 5 inatokea. Tunaendelea mwana mwani na taarifa yetu ya habari. Nimesema tunaingia kwenye mambo ya burudani. Habari hii inayoanza zaidi ya kiburudani. You can't believe. Habari hii ya kiburudani. How did he get? Ameyaona wanandanganyishi. Siri yenu. Habari hii mwanamwani niisoma sasa hivi ni habari iliyovuja kutoka katika ile chindamu na watu ile Dar es Salaam saji saji ambao unajua ile watu wale vijana wale wanichinda na huyo bigiru bing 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 hoyo ho ada kimaliza watu wanamuliza haya wewe unasemaje hapo mtima namwajia Marekani ataamua. Hata unisemaji wewe nani? Hapo. Nani huyu? Huha. Master. Unisemaji? Haya. Unisemaji nani? Kinga. Kinga usalama. Kinga. Kinga. Mimi. Haya. Unisemaji huko nani? Nitigwezi wanapajua vidole. Neweka. Nitigwezi. Weekendi. Weekendi. Basi wanawani kutoka katika lile shindano ambalo limekonga mioyo ya Watanzania wote. Amini usiamini, mshindi amevuja. Tumepata faili zima ambalo linaonyesha walivyomuandaa mshindi, ambapo tumeshajua ndio huyu. Kumbe sisi tunahangaika kufikiria nani atakuwa mshindi. Wameshampanga mshindi huyu hapa kwenye nani dao ile faili ile hapa karatasi ile. Umemchagua mtu halafu mnatufanya sisi kama nani ile ya nani ya kuja ku ajanyiwa bei nyinyi. Umekaa attention. Kierere tujue tujue. Hamna roroti. Hakuna cha mshindi. Nendeni ukumbini kule mkashuhudia live. Mshindi anayepatikana. Ka! Vijiti hivyo vya dhiria. Hichi kimama kina kiere. Hey, like, hey, nilijua nini? Ulijua nini? Ulijua nini? Hawa ndio awadu Mungu hata kwenye ndoa. Akiolewa wiki mbili. Na kula kubwa. Kapumzike kwanza nyumbani kwenu wiki moja. Anamu exit.